Azimai muli bwanji muli bwino uliza azimai basi koma amuna kulibe zovala zambili ni azimai eti muzala ntila zabu ino bwino kuposa za nyama tazanywa koma zazi azibambo pepani wambili eti Zambili zinaliza azimai basi kama zimeni muguona ndi mtu amena na tipa sauri kodi iwe udale kuvembera kodi iwe udaleka iwe yo udaleka ne sore na uri ya kristi wose azireo ana kristi bwana ana randira eh ala randira uya mpaka siku kuenda na yote kuona zimene kuzofika kwa mwenye amako isio yo gwila pai amakonza uja amakonza tabula kusadini mmoja bi eri iungo kala ngati fili mukugwa oh tanga kuni sana apo pundi kugwila apo ukamu kwele kile kwa uja ana makonza uja yeye ni kupeleka tu mwenye kama tausha na zake zimeona kuona moza kugurisha kugwila kupita kwa tela la chiwili kukoze kwa kuona kumwende la cha kuja mwingine hii ni haribu okasi yeah mimi na ukubwa wangu mala huyu wako sala unifika na huyu ni mwana mupi yani ni mbambo kama muona ni mbambo huyu kwa sala sala deva wai wewe Kuzo kubwere sikuwate, ama boise. Eh, ama boise. Nizampa, hapa. Ase, uwe tuna pesa? Ana ring. What ring is that? Zidar. Tabuera, ringani. Oh. Ah, you owe it. As you might want,